Lazima niolewe. Mika nisha pasuka. Ah, no, ondoka! Umeocha naele? Ah, kaka ngoma, unafila hapa ilikuwa ni ngoma isambe, kaka ngoma, hapa ilikuwa ngoma isambe. We, unarembe sana vipi. Nenda kwenu, kuna kuna maka hapa, kakai huko huko. Leo nimekunywa. Malaya ambao anajiuza. Sikiliza nikwambie, sisi malaya na tunajiuza na sisi tunatoa. Wewe nyonyo. Hivi niuma kwamba hamkuchukua hatua aina yoyote. Kama marafiki zangu. Ya, Mr. Swedi, mimi ni mfanyabiashara. Mpaka msaota wangu hilo la bino. Ndiko takai aima yani wima anya kama ni roho. Lakini namwona wewe wako. Pole sana. Ya Yaqubu Yunusu hata Hashima Yusufu pia Yaqubu Yunusu hata Hashima Subiri tena utubu Faraja itakwege Mali mwengu ni qadar.